Shishi panda mama, panda. Mama tena, shishi tena. Waoneshe bombino. Ayama. Wo wo wo. Ayama. Tangu shishi amepata hela amenigeuka. Hela ni mchezo. Wanawake sijui mmeumbwaje jamani. Hamwezi kuzoea hela. Tumeanza pamoja shishifuri, tulikuwa na masufuria mawili. Tunakula ugali maharage, tukasema unajua kupika maharage tufungue hoteli. Sasa hivi una dili za serikali. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anakupenda sana. Detail ninazo. Na hiyo ndio umenigeukia hapo, ukaona upendo wewe peke yako. Hamna shida yoyote. Shishi, nimekumisi sana. Kipenzi changu sasa hivi huko Dodoma nini? Kama ndio umeshajipatia madanga, yakakupa hela ya kupanga Dodoma. Utamjua leo mpiga picha. Mwambwani. I don't know what you're gonna say beautiful about. What do you want? Why you nasema hivyo? Mimi sijaelewa. Utaelewa. Mwambwamu unajua maana yake kwa kiha. Mwambwamwe. Nikupige ni kuue mbwa. Ndio maana. What you can say? Listen to me, hey. My name is Shishi Bahabe and I'm here today. That's a beautiful night. Yes. With my bigger brother Billy Mabam. Tell him for the manyumba, baby. Sasa. Hey, don't come. Hey, just come. Nikuandaka niwaambie watu. Jinsi mme wa Shishi anavyopambana kuungurumisha mashine kama hii, uwe na jasho la kutosha. Jasho. Kwanza sio nguvu, uwe na jasho. Kwa sababu kama una jasho la kutoka, unaweza ukatoka jasho ukaishiwa maji. Unajikuta umezima. Ni mimi. Kuungurumisha hii. Naijua. Ni unajua hii. Naijua hii. Sio my boyfriend. It was your my boyfriend. No. So why? Niliadisiwa hivi vitu. Hivi vitu mimi Shilole nimekufuatilia kwa muda mrefu tukiwa pamoja. Nimeadisiwa vitu na Uchebe sasa hivi mba tuko kwa mpiga picha. Na nataka niwape taarifa. Shilole kwa mpiga picha hangoki kwa sababu yule jamaa hata umpige na nini. Unampiga hatoki, akimbili nje. Anakimbilia ndani, nyuma ya kitanda, nyuma ya kabati. Yuko mume. Amejipanga sana kwenye ulisi. Kijana amejipanga kwenye ulisi, una shishi kuni tatu. Akimbia aende wapi? Aache mali. Kashinda tu uwekezaji. Uwekezaji gani? Mbona kama tumbo limejaa mweko? Ushafanya nini? Niko na mimba kwa kweli. Ai ai. Sasa hivi nimepata mimba mwenzangu. It's very nice. I have a inside bila baba. Nilimwambia kama hautamzalisha shishi, hautapata ulisi kabisa. Swala la ulisi jitoe kwa sababu shishi kama umzalishi wiki ya kwanza ya tatu na kuvumilia. Mwezi wa kwanza wa tatu na kuvumilia. Mwaka wa kwanza wa tatu ni kama Uchebe. Akaendelea kunyoosha magari mwehu mkubwa huyo. Jamani. Uchebe. Uchebe ndio fundi pekee ambaye anaweza kubadilisha. Listen to me. Wewe mbwa tulia. Pale jiona mafundi wengine. Kwani mafundi hapa hamna? Afu Balevo. No, I'm not kuongea. I don't want to speak it. This is not allowed. Guys. Huyu vipi amepewa hela au? I don't like it. Mother okay. Damn shot. Okay, listen. All in all we are happy. Na hizi vibe tulizozifanya zinatofautiana sana na wimbo ambao tunakuja kuutambulisha hapa shishi. Maana yake wimbo ambao tunakuja kuutambulisha hapa. Kwanza shati ulivaa umeiba ni ya mume wangu. Rumi. Na umekuja ndio maana haikutoshi. Ni makubaliano. Hebu tuangalie, wandugu watazamaji angalie. Yeah. Ni makubaliano. Ngoja. Makubaliano gani? Ni makubaliano mimi na mume wako. Ni mavango zake. Nimemweka hapa kwako ni yeye ndo anapata ulisi, mimi ningepata nini? Mavango zake. Hiyo mimi ndo nimemweka. Ebane. Jamani mmeona Tunataka tutambulishe wimbo wa Mbosso. All right. Jamani wimbo ambao Mbosso ametuita hapa tuutambulishe. Unaitwaje? Ni tofauti sana na vibe ambayo tuko nayo. Wimbo huu ni wa taratibu. Strong. Yaani uko kama listen, ngoja nijaribu. Yes. DJ, huu wimbo unaendana na nitakachokwenda kukiimba. Imba kwanza kusijaribu. Heno ha. Akasisi lario hani, hani baby. Unaijua imbo?
Yuko anaharibu hii EP. Ngoja nimeuliza. Inaendana? Haviendani Shishi. Huu wimbo unaendana na ule. Huu wimbo ni shangwe. Acha mambo yako bwana kama una feli. Si akasema mtangazaji. Subiri. Subiri Shishi, calm down. Calm down. Wimbo unaitwa Wayo. Ewa. Huu wimbo Mbosso wakati anautunga, anatunga EP yake, akaenda kwa Diamond, Diamond akamwambia Mbosso. Mbosso alikuwa ajala ukasema hivi. Subiri basi. Niache nimalize. Haya malize. Shishi nisikilize, niko studio, niko na Mbosso. Mbosso amesema anataka kula ubwaba. Ubwaba maharage na zile mboga za karanga kutoka Shishi Food. Nikamwambia it's okay, mpelekee kijana kwa sababu anatengeneza EP ya promo call. Mpelekee. Anapenetratisha. Kwani Mbosso ajui kuhusu hilo? Anajua. Sasa we need to tunataka to introduce. Of course. Baada ya Mbosso kwenda kwa Diamond Platinum aka ana nyimbo zake hizi za kuamsha popo, sijui huyu hapa huyu na vitu kama hivyo. Diamond akamwambia Mbosso tunahitaji wimbo ambao utatumika wakati watu wapo kitandani wanafanya mambo ya mizagamuo. Sio kama unanielewa. Utaelewa. Tulia Shishi. Sijakuwepo. Calm down. So Mbosso akapewa jukumu la kutafuta wimbo wa slow down, wa blues down, wa R&B down, na akaenda kumtafuta mtu kutoka Ufaransa down. Yule jamaa ambaye alimba una kuacha kuacha una kuacha tumuone kwani come down. Alimwambia Mbosso unyoshe pombe Shishi kabla so Mbosso amelitanua soko, amefanya ngoma na mtu ambaye yuko Ufaransa. Sema Baba Levo. Na lengo Baba Levo, Mbosso amependeza. Yeye nikaanza kumtamani. Mama. Hey, mimi nilisema Lomi 3D. Hey. Ana roho ya jiwe. Hivi wewe na Mbosso una shida gani? Ukakaa kwa Mbosso ndio kuniletea kaeka. Bana, wimbo ni wa taratibu, unaitwa Wayo. Mbosso amemshirikisha, amemshirikisha mtu kutoka Ufaransa. Also bana. Na wimbo ni wa taratibu Shilole. Tumekalili kwenye amemshirikisha, sio amemshirikisha. Twende kwenye amemshirikisha. Kwani ukiachia gauni kwani lazima atuone hivi? Jamani. Wewe ukiachia gauni. Anaitwa Mbosso, what the one and only man name Shishi, baby kwa na 1 and 2. Mbosso just come on the stage, achia ngoma inaitwa Wayo, waambie wananchi kwamba wewe ni the one and only on this tonight. Piga kelele nyingi kwa Mbosso. Eba na Mbosso, ngoma inaitwa Wayo. Tunaomba utuimbie wimbo ni kwa ajili ya mizagamo. Ni wimbo kwa ajili ya watu kufanyia mapenzi. Ndo kaja huu wimbo. Kitaratibu, tunaomba tuende Shishi. Naomba utangulie pale, leta mike. Chukua mike kiongozi. Haya, shusha pombe pale. Tunaondoka. Sisi wote ni walevi, tumwachie msanii mkubwa aimbe.